na fwe ba isamuli nganda ni neshuola na konka kasuba. Waishi kasuba lefwa. Lefwa kula nwa moto menshi. Kapusu msuyu. Pangombe shi natuwa chpingu la 6 tuwa wesha kushaba 4. Mumpia ilesa 8,000. Imbe mbo. Ndila ndapali kasuba. Na ndande mbo. Ba isamuku msambifuwa. Ilidia ishi wikabwe kushapo na kabiji. Kena magara mbo mambesha mbani. Umla ndoasha. Umwana kashaupa. Afwa. Ushe kasuba. Awa shani mwanamushi. Yara mbika kwa na msisti. Hei, mashuwai. Musenge, ushe chachi inesi umunobi ya helani. Awa. Mka kuroba ura menzo mwachi. Awa, maalo kenina inenka ye ishiba kwa karali. Nde konfira fi apatari. Adini, adini, tata. Patata wa mpanga. Chura ndia mfuwa entela masha kupira kasuba yu ndia chura kwa kuya kumabara kudia. Uuu, mwasha mwafia kasuba. Mwasha talo waka polo pelu nkara kutilinga pelu pelu. Ale ipusha muni? Fish wallet in. Teme pusho wingara njipusha yao ni mkaramba ni chiloro pano mperele. Iwe, walifunungana? Before angana wera. Wisa katoba no katowaka. Uwe mwanu ule kuwata amanu. Shefu kumfuwele wachi kumfulunga nyompa shuko. Tuilatari kana na ini. Avo mwaisa huyo. The food is ready. Are you mad? I need a child. Not food. Do you understand me? 5 years! 5 years! No baby. Mbaye na inafi. Did you see with your eyes when this incident was happening? Dave, you won't get it. You won't get it. You won't get it. You know, Senti. We like to talk to you once here. Then how come you are the witness? Ala, manda ni kaini? Iyo uiswa kafua, ili ukesa njibukishia. Ni munga nda ni nchika? Sendobe nengi? Ni nga nda hati? First move! Kaya watu ushtira ino nga ndo motu ikara? Ndifuwa fibu waka mboma, ushtisha femia kanshi. Ndifuwa nga chushimwa mundu waka hili. Ndifu abonze bakale mwana fachi chuma cha kwali sana kwata. Ah, chai papi mwa endo uvi. Mami, nana chula na chula neka. Mami! Mami! Imo pale kwa mwana wanja ale nwa mesh kuchingwa ini. Wala njipa. Na leo basha na kumata fishibe. Bale kani mabele ni msema. Tuma nakala mumu nyana bisa kuenda kuma mwangu.